Bwana, karibu sana katika wasaa mwingine tena. Karibu katika chaneli yetu. Karibu katika chaneli yetu pendwa, na leo kifupi mechi hakuna. Mechi zilizojaa ni mechi za kirafiki. Lakini pia kuna mechi zile za UEFA zile, UEFA ya mchujo mchujo nadhani UEFA ya kwanza sasa kupambania UEFA. Kwa hiyo kuna timu zile ndogo ndogo ndizo za kawaida zile zinacheza UEFA. Ambao hapa nadhani ipo moja, lakini pia kama nilivyosema leo mechi hakuna, kwa hiyo ziko chache sana, ila ni odds 8. Ni odds 8 au kitaka odds 6, nitakwambia kwa nini odds 6. Kuna hii hapa ambayo half time nimeweka under, lakini pia Ufaransa na Spain double chance Spain. Hii ni hiyo UEFA TNS ya nimempa mazima TNS. Lakini pia kuna hii mechi ambayo inacheza saa 6 ambayo nimeweka over 2 ni kule Australia, alafu kuna hii inacheza saa 7:30 Korea saa 7:30. Hizi over 1 hizi over 1 okay. Lakini kuna hii hawa nimeweka under, tuweza kuona hapo under 4.5, tuweza kuona jumla ni odds 8 hizo, unaiona. Ila ukiweka under 5 ina maana ni odds 6. Lakini mimi nimeweka hizo kwa sababu odds ni nyingi, na hii mechi hawa jamaa wanafungana. Kwa hiyo mimi nilichofanya nimeibishia, wanafungana sana, nimeibishia ya kwa mahitaji ya kodi zake. Kodi zake okay, kodi ni J7HTHPE, ni J7HTHPE. Kwa hiyo hizi ndizo kodi za huu mkeka. Jana bana mechi moja nadhani ilituferisha, ilizurika sana. Hapo tuliferi goli moja. Ile mechi ni ya uhakika sana. Alafu matokeo niliyopata tofauti, yani mechi ya uhakika kweli yani ile mechi. Alafu ndo hivyo. Unajua mechi za uhakika kuna muda waga zinazingua. Sio mbaya bwana, lakini kwa leo ndo hapo. Subscribe, comment, like. Pia unaweza kushare hii video. Asanteni sana.